Good afternoon. I know that previously we learned simple present tense, but today we want to learn about what? Present what? Present continuous what? Continuous tense. And today we can have formula to do what? To facilitate the way how to learn what? Present continuous what? Naitwa Mwalimu Fredi Hatari. Ni msimamizi mkuu wa kituo hiki. Kwa muundo wa kituo chetu, nafasi yangu ni general coordinator. Sasa tuna ma-coordinators wengine mbalimbali ambao wana coordinate shughuli mbalimbali za kituo chetu cha masomo cha Melisak Academy. Kwa ujumla, Melisak Academy ni kituo ambacho kimeanza muda kidogo, japo si kikongwe kwa kiasi hicho, lakini tunajivunia uzoefu wa miaka takribani 7 tukifanya shughuli hizi za taaluma za wanafunzi wa private candidates kama watumishi wa Melisak Academy. Lakini binafsi nina uzoefu mkubwa zaidi ya huo, maana toka nimefundisha private candidates nadhani huu ni mwaka wangu wa 12 sasa mfululizo. Melisak imeanza mwaka 2013. Na kwa haraka haraka tu ndugu yangu, mpaka sasa tuna vizazi takribani 3 ambavyo tumepita kwenye ngazi ya vyuo vikuu, ambavyo kwa ujumla wake ni mazao ya Melisak Academy. Na kama itakupendeza baadaye unaweza ukaona mwalimu mmoja wetu hapa anaitwa Mwalimu Pasco Mkuba, ni mwalimu wetu, lakini ni mwalimu wenzetu, lakini ni mwanafunzi wetu wa zao la Melisak Academy kwenye intake ya pili, yani wale walimu wanafunzi wa awamu ya pili waliofaulu na kumaliza chuo kikuu. Na amemaliza chuo kikuu Mwalimu Nyerere Memorial mwaka 2019 kama awamu ya pili ya vizazi vyetu vya Morogoro, lakini wengine waliomaliza ni wengi sana. Heli, hapa Melisak Academy, pasi kupepesa macho, labda tu nikwambie, mimi mwenyewe ni mmoja wapo wa wanafunzi waliotokea hapa Melisak Academy. Kwao nilisoma kutoka QT, namaanisha qualifying test. Baadaye nilisoma PC, private candidate. Lakini baadaye nilipomaliza private candidate, kwa maana ya kwamba form 4 na form 5 nilisoma hapa hapa. Lakini nikapata credit zangu ambazo zilitakiwa niingie kidato cha 5 na cha 6 nikasoma kwa mwaka mmoja. Lakini baadaye nikapata tena credit zangu ambazo ziliniwezesha kwenda chuo. Na kwa kweli nilienda chuo nikizani kwamba kwa sababu nimesoma sasa mfumo huu labda nitakuwa sijui. Maajabu. Mimi chuoni nilikuwa watu wanaita kipanga. Nilikuwa kipanga kweli kweli. Na turudi hapa. Umemaliza kwa GPA ya ngapi? Na chuoni kwa kweli nimemaliza na GPA ya 4.2. Karibu Melisak. Sasa kwa lakalaka tu Melisak Academy tunahusiana na utoaji wa elimu, lakini elimu hii ni katika ile elimu ya mfumo usiokuwa rasmi ambao wanaita informal system education. Kama mnavyojua nchi yetu ina mifumo hiyo miwili. Kuna ule mfumo rasmi kwa wanafunzi wanaovaa uniform nao wafahamu kule mashuleni, lakini wapo hawa wanaosoma katika mfumo usio rasmi, watu wengi wamezoea kama elimu ya watu wazima, lakini sio kwa tafsiri hiyo, maana sasa wanasoma pia watu wadogo, lakini katika mfumo ambao sio kama ule ambao serikali imeurasimisha mashuleni. Kwa hiyo program ambazo tunahusika nazo hapa ni pamoja na elimu ya QT. QT ni elimu, ni kirefu cha maneno qualifying test, ikimaanisha elimu ya sekondari kwa miaka miwili. Sasa elimu hii ni fursa kwa pekee kwa watu wote ambao wa rika tofauti tofauti ambao walikosa fursa ya kuendelea na masomo katika ule mfumo wa serikali rasmi. Kwa jina naitwa Epista Ponzi, natokea Zingiziwa. Lakini mimi nipo kidato cha 4
na nimekuja hapa kwa ajili ya private candidate kama PC. Narudia masomo ya sayansi na tupo hapa kwa ajili ya kuelekezana kwa habari ya grafu za physics. Lakini kitu moja hapo ambacho nimeweza kunufaika ni moja hapo kwa ajili ya kujifunza masomo ya sayansi pia, kwa sababu walimu wako vizuri, mazingira yako vizuri na na uwezo kujielezea kwa ajili ya wanafunzi, kuwapatia mbinu mpya na jinsi ya kuweza kufaulu katika mtihani yao. Wewe binafsi nini matarajio yako kwenye mtihani unaokuja? Kwa matarajio yangu, yani tunaamini wote tutafaulu. Tutafanya vizuri. Yeah, kwa sababu kwa speed hii ninayoiona iko vizuri. Kama shuleni. Na tuna kada ya watu hao wengi sana kwenye jamii ambao kwa namna moja na nyingine wanakuwa wanaathirika na masuala ya kijamii, masuala mbalimbali ya kimakundi, kisaikolojia na mengine mengi. Sasa wanasitisha ndoto zao za elimu. Lakini kabla hawajazisitisha, wanaweza wakajiunga kwetu wakasoma hii elimu ya sekondari kwa miaka miwili na wakazifikia ndoto na malengo yao waliokuwa wameyapanga toka enzi za utoto wao. Na hii QT unaweza kuenda direct, lakini pia wapo wanafunzi ambao wamekosa ndoto hizo ama wamefeli darasa la saba. Wanapokuja kutujoin kwenye mfumo huu wa elimu, kwa sababu ya umri wao mdogo, huwa tunawaweka katika kitengo maalumu kinafahamika kama pre-QT students, yani wanafunzi wa elimu ya awali ya sekondari ambayo hawajafikia katika kufanya mitihani ya taifa. Hawa wanatrainiwa ndani ya mwaka mmoja, na wakishamaliza kutrainiwa ndani ya mwaka mmoja wanapata sifa ya kuungana na wanafunzi wengine wa QT, kwa maana ya kusoma elimu ya sekondari miaka miwili na wanafanya vyema. Umesema ikamini anachukuaje? Horizontal. Hii horizontal. Kwa hiyo hii ni engo gani? Ni 16. Hii ni engo nyuzi 16. Na umesema aina ya upigaji hii ni horizontal. Horizontal ndo nini? Yaani mlalo. Unapiga mlalo. Yeah. Are you sure? Yeah. Kwa nini nimebadilisha engo ya upigaji kutoka kule nikaja huku? Hapo ndio maji. Naona mwanga. Nini? Mwanga sio mzuri kwa pande. Kamera na mwanga hazindani. Narudia. Kamera na mwanga. Embo, kuwa specific. Kumbuka hapa tuko live. Umesema kamera? Kamera na mwanga linakuwa inakuwa tofauti. Mungu. Unamaanisha nini unaposema kwa tofauti? Inamaanisha kwamba lens na mwanga na jua. Inakuwa na kisi. Tunatumia mwanga pia kutengeneza picha. Sasa unaposema kwamba haviendani unamaanisha nini? Yaani umeelekea. Ndio, lakini unakuwa umeelekezea upande unakotokea. Ah, kwa hiyo una lens gani? Una mbonyewe. Kundi jingine ambalo tunalihudumia hapa Melisak Academy ni kundi maarufu sana, wanaliita kama resitters. Hawa resitters ni wanafunzi wanaorudia mitihani. Sasa wako aina mbili, wako wale wanaorudia mitihani kwa maana ya kidato cha 4 na wale wanaorudia mitihani kwa maana ya mitihani ya kidato cha 6. Na ili uwe na sifa ya resitters ni yule mtu ambaye ndoto za matokeo alokuwa anayalenga kuyapata wakati akisoma hazikutimia kwa malengo yake. Kwa hiyo anatamani kusafisha cheti chake ili kikae vizuri, kiendane na matarajio yake. Aidha ni wa kidato cha 6 au cha 4. Huyo ndio anaitwa resitters na ni moja kati ya watu ambao tunawahudumia, na elimu yao wanaisoma kwa mwaka mmoja tu. Welcome at Melisak. Ya computer, kwa maana ya computer course. Hii inafundishwa kwa watu wote ambao wanataka kusoma zile basic programs of the computers kama vile Microsoft Teams, Word, habari za Excel, Publisher na kadhalika. Lakini sambamba na hilo pia tunahusika na kozi za Kiingereza. Tunafundisha English course kwa wanafunzi wote wenye mahitaji na lugha ya Kiingereza. Mahitaji ya kukiongea speaking programs, mahitaji ya kukiandika kwa maana writing programs, mahitaji ya kukisoma reading programs, na wakati mwingine hata kukitafsiri na kukifasiri kwa maana ya interpretation and translation programs. Majina anaitwa Alan Frank. Nasoma personal candidate Melisak Academy. Upajua hapa Melisak kupitia perushi kufika hapa, nimeona matumaini, nimepata imani kwa Melisak Academy wana uwezo wa kunifundisha vizuri, nikaendelea mbele na daraja linalofuata. Kiwango kikubwa
na wanafunza na wapita MELSAC katika program hizi za tuition wamekuwa hawajuti, wamekuwa kifanya vyema sana na results zake huwa zinatufanya to feel proud of, tunajivunia kwa wao kupita hapa kwetu. Now you are welcome to your benefit success. Literature is a creative, and it helps people in a society to sharing ideas and emotion and feelings. Very nice. Mpigeni makofi kidogo. I love you, MELSAC. Tumezungumzia kuhusu earthquake. Earthquake maana yake nini? Tetemeko la ardhi. Kama ulivyosikia wanasema tetemeko la ardhi. Na pia earthquake kuna vitu ambavyo vimepelekea kuwepo kwa tetemeko la ardhi. Kwa mfano kuna mass movement, hizi zinakuwa movement za zile plates ambazo zina move from one place to another, zinafanyia dunia iweze kutokea nini? Tetemeko la ardhi. Alafu kuna nyingine inaitwa nanili, na tuko hapa kwa ajili ya kujifunza tu, hamna kitu kingine. Anti hapo. Unaitwa nani na unatokea wapi? Naitwa Naomi na una receipt au unafanyaje? Na receipt mtihani. Na unategemea kufanya mtihani mwaka wa gani? Mwaka kesho au mwaka huu? Mwaka huu 2020. 2020. Na nini matarajio yako? Matarajio yangu mimi kumaliza MELSAC advance. Baada ya advance? Yes. Your final goal ni ipi? My final goal. Yeah. You need to be a doctor. Yeah. Kwa hiyo hapo unachukua masomo gani? Science. Thank you. Jamani, hizo ndizo ndoto. Unajua kusoma hakuna mwisho na kufeli si kwamba ndio umefeli maisha. Hapana. Bado ipo nafasi ya kipekee ambayo unaweza ukaitumia hapa MELSAC na ukaweza kufikia malengo yako. Sasa kama crew tungependa kusikia amshamsha yenu. Welcome MELSAC, the way to university. Wanafunzi wengi tunawapokea ni wale waliokata tamaa. Ama watu wengine ni wale ambao huwa wamepambana na matatizo ya kiuchumi, kwa hiyo hawawezi wakapata mwendelezo wa ada za mkupuo kwa ajili ya kutimiza malipo yao. Sasa elimu yetu ina ada kidogo sana. Lakini good enough, kinachofurahisha zaidi ni kwamba tunaruhusu elimu ile ada ndogo tunayoitoza bado ilipwe kwa njia ya installment. Wanailipa kidogo kidogo. Badala ya kulipa miezi 6, siku miezi 4, siku ya 84 kwa mwaka, la hasha. Sisi tunasema kama mwanafunzi anasoma miaka miezi 10, basi ile ada yake ana uwezo wa kuilipa miezi 10. Kwamba kila mwezi analipa. Kila mwezi analipa. Kwa hiyo tunachukua menye, wanafunzi hapa MELSAC ya kadeni, ninachukua kombi ya CCB, ni mwanafunzi wa PCM. Kwenye discussion yetu ya siku ya leo tumeweza kujadili interaction katika install. Tumeona kwamba interaction is a situation where many people come to contact each other which have affected each other. Yani ni kile kitendo kutoka jamii moja kwenda kwa jamii nyingine ambayo hiyo jamii inakuwa inaenda kuzunguka jamii nyingine. Sababu za kufanya interaction, ya kwanza tunaona kuna marriage. Tunakuta jamii moja inatoka katika jamii nyingine kuja katika jamii yetu kufanya marriage kuja kuoa. Nyingine tunaona medical, unakuta katika jamii zingine hakuna zile huduma za afya au matibabu. Ndio kwa jamii moja inatoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine iweze kupata matibabu. Tunaona kuna effect the interaction. Kwanza kuna kwa interaction of culture, kunakuwa na ule mwingiliano wa kiutamaduni. Hiyo tunaweza kuiskasi katika siku ya leo. Na tumeona hapa masuala ya interaction. Kwa Kiswahili neno interaction linatamkwaje? Kwa Kiswahili interaction ni mwingiliano. Mwingiliano wa mtu na mtu, jamii na jamii. Na tumeweza kuona kwamba mmejadili juu ya sababu zile ambazo zinazopelekea huu mwingiliano kuweza kutokea. Na kwa ujumla, nini wito wenu kwa wanafunzi au vijana au mabinti wenzenu
ambao wanafuatilia kipindi hichi wakiwa kwa majumbani na wamekata tamaa, wameona kama shule haiwezekani tena. Wito wetu au shauri wetu kwa vijana wote ambao wameweza kukata tamaa, tunapenda kuambia kwamba kitu ambacho tunakiona impossible sisi siku zote tunaamini is possible. Yani kitu ambacho akiwezekani siku zote kinawezekana, lakini inategemea mwaka ni gani. Alafu si vyema kukata tamaa katika maisha hii ya leo kwa sababu jamii yote inakuangalia wewe, pia wewe ni tegemezi katika siku za zijazo. Kwa tunapenda kumshauri asikate tamaa, aje katika kituo chetu ni kizuri, kinafundisha vizuri, walimu wamejipanga, na hata ukiangalia rekodi zake za ufaulu ni nzuri, atakuwa kuanguka katika kipindi kimoja, tunawakaribisha wote. Ni kwa jinsi gani mfumo wa open candidate unavyo au open school zinavyosaidia jamii kwa ujumla kufikia malengo yao. Kwa hiyo kutoka katika pande hizi za Melsat Academy Open School, mimi ni Adam B. Endelea kuwa nasi na kusubscribe, kushare na kupeleka habari njema juu ya kile kinachopatikana hapa.